upande wa elimu, Mgudi ulikuwa na program hapa ya postgraduate in business management. Na ushukuru umeweza kunisomesha, umelipa fizi, umenisomesha na nimeweza kupata postgraduate in business management. Na unaendelea kwa level ya masters kwa wafanyakazi wengine kwa mwaka huo, ipo intake nyingine unaofanya, naamini watakapomaliza mwakani wataingia intake nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla Mgodi unatusaidia sana kielimu, kimaisha na kijamii. Na wasii wale ambao ajira zinapotoka katika mgodi wetu wa dhahabu wa Geita, kama wana vigezo vyote waombe. Mgodi hauendekezi rushwa, hauna upendeleo katika uombaji kazi. Kama nilivyoomba mimi, sikuombwa chochote na mfanyakazi wote au afisa yote aliyokuwa anafanya hizo interview.